Kwanza kabisa natambua uwepo kwa governor to be Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Pia napenda kutambua kijana chipukizi, kijana ambaye anang'ang'ana, kijana ambaye tumemweka mbele katika sura yetu, Governor His Excellency Hassan Ali Joho. Napenda kutambua rais wa awamu ya tano Mheshimiwa His Excellency Raila Amolo Odinga. Alhamdulillah, shukrani ni za Mwenyezi Mungu peke yake. Leo Mwenyezi Mungu ametupatia afya, japokuwa tumekuwa na masuala mengi na changamoto za kiafya, kama vile tunatambua sasa hivi kuna outbreak, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia leo tumefika hapa kwa afya njema. Na hususan ya warsha hii ni kwamba tunapeana, tunatoa shukrani na tunataka radhi kwa wazee wetu ili wapate kutuombea katika safari hii ambayo sisi tunaenda. Hii safari bila ya radhi zenu, bila ya ridhaa zenu, bila ya dua zenu, basi hatua zetu zitakuwa ngumu kwenda safari hii. Lakini kwa sababu ninyi ni wazee mko hapa, tuwaomba kwa unyenyekevu mtuombee dua katika safari hii. Na mumuombee rais wetu wa awamu ya tano Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu amjalie katika safari hii apate wepesi. Kwa sababu gani tunamwombea yeye Mungu? Na mimi pia mniombee mimi, kwa sababu hii ni mara yangu ya pili, pia nitakuwa najaribu tena kiti cha ubunge cha Nyali constituency. Nawaomba wazee wangu msimame na mimi na mnisaidie katika safari yangu hii. Sisi tumesimama na Raila Amolo Odinga kwa sababu ya misimamo, na sio yeye, ni kwa sababu hapa tulianzisha vuguvugu la Islamic Party of Kenya mwaka 92. Hapa Mheshimiwa Khalid Balala, Mheshimiwa Omar Mwinyi walikuwa mstari wa mbele katika chama kile. Walikatazwa kurejestiwa, wakafanya safari, wakaenda Nairobi, wakazunguka, wakatafuta chama zote, lakini wakakataliwa. Lakini mzee marehemu, Mungu amweke mahali pema, Jaramogi Oginga Odinga, akapeana fursa kwa chama kile cha Pwani. Kwa hiyo sisi tuna tamthilia ndefu sana na kuanzia mzee Jaramogi mpaka Raila Amolo Odinga. Na tumeona uongozi pia wa Raila Amolo Odinga katika nafasi aliyopewa ya nusu mkate, alitambua pwani hii, alitambua kabisa pwani hii. Kwa hiyo sisi tumtambua yeye na tunajua amepitia changamoto hizo amepitia, lakini kwa sababu ya dua zenu nyinyi wazee pale tumefika hapa sasa, tumepika baada ya dhoruba nyingi, tumefika Port of Good Hope. Hapa sasa hivi tushafika. Sasa tunatengeza vizuri, kwa sababu tumepigwa na dharuba nyingi huko, tumerarua Kanani, tumeenda wapi, lakini sasa tumefika Port of Good Hope. Sasa tunatengeza hili dau letu ambao tunaliita Azimio la Movement, ndio tutaenda nalo katika bahari hii, turarue mpaka kule Kanani tena. Kwa hiyo mimi natoa shukrani wazee kwa kuja kumpatia nafasi kiongozi wetu hapa tumsikie leo, na kutoa shukrani namna mlivyosimama na Gavana Ali Hassan Joho mpaka pale alipofikia. Asanteni, Mungu awabariki.